mabwana zetu. Atakuja kufanya nini? Mbona tunyanganye sababu? Wacha nikwambie tumewapea nyinyi muda mrefu. Tumewapea wanaume, wanaume, wanaume lakini bado tunalia. Si bado tunalia pia wewe mwanaume unalia. Mimi mwanamke hajakoni hivi. Tangu ile siku mlikula ile tunda ya Adam na Hawa huko. Mwanamke. Wacha niwaambie wanawake wanya mnanisikia. Najua saa, najua mnanichukia kwa sababu naongea ukweli. Hakuna ukweli hapo. Nyinyi mliharibu party time setani aliwadanganya mkakula ile tunda. Sasa na maana yake nini? Hamna ile. Behind every successful man there is a woman. So ndo ukwe successful lazima kukwe na mwanamke yako mwenye push. Mimi amwezi kunivisi hapo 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 mnadanganya. Kuna vile mwanamke anaweza leta anaweza ongoza hata kwa familia yake. Acha nikwambie squeeze antivirus. Squeeze era ya saa hii mwenye kuna nguvu ni mwanamke. Utakubaliana na si ni juu sasa mnataka kuleta mapenzi au mapenzi mnasema eti sipi nini nini ati pesa ziweke pamoja mwanaume kasa sasa ndiye anajiona ndiye ndio mwanamke yani anajiona yeye ndio mwanaume hakuna tumesema mwanaume hapana siku hizi mtu akusema ni mwanamke usipokuwa kusema aje okay kusema aje sasa nimekuwa sasa unasema nini kwa mimi okay kama mimi na wewe si mimi nitakwambia okay kama ni pesa hii pesa tunafaa kujenga unajua peke yako uwezi sema tunajenga. Wewe niambie tunajenga. Tujenge nyumba. Si ndio? Unajua kuvuka kuniambia tunajenga? Hivyo ni kama umenitusi vibaya sana kama mimi mwanamume mkizi. Usitari kuniambia namna hiyo? Kwenda kwa kukwambia. Unazali unatumia tafasii lakini uwezi niambia tujenge unaweza niambia nyumba friend ndio nyumba nzuri sana. At least nianze kutinga nianze kutinga. Hakuna kutinga. Hai kuniambia eti nunua gani? Hivyo sasa ni kama najidhulumu aje sasa hivi umeniona aje? Just squeeze hakuna kubeat around the bush. Naambia mtu direct point. Mwambie aje. Je? Ndio maana unaanza kutangaza wanaume squeeze. Eh? Wajenza kitambo. Unaona kama saa hii hii pesa mimi ninakwambia hii pesa sikupati. Hii pesa leta na yako. Squeeze hata unajua sisi ndio tunashika pesa. Sababu hatuwezi kula si kama nyinyi. Nyinyi wanaoge, wanaoge ni wabora. Nyinyi wanaoge pesa sawa sio hata sina nani wapi. Ziko. Unapasanga tam wanaenda kwao. Tuseme mali umesalimu huko kwenu huko. Wacha kitu ifanyike hata kama ni mtu amekula ndimu imemjaga kidogo sasa pesa sina takikana. Pesa yako sio mali huko mificha. Ine chomoka hapo ndio nasikia ki kumbe kuna 50,000. Na hapo kwa nyumba mimi. Mwanamke. Hapana, hapo unapata mwanaume mimi mmekula ugali, umekula mboga bila sukuma. Hiyo ni kukufunza adabu nani? Si kunifunza adabu. Kila tunakula sukuma kila siku niko na pesa. Hiyo ni kukufunza kwa maisha ulio. Wanawake hawana power. Kwa mwanaume kama antifala simukisi original mwenye anajua mwenye anajua vitu za shati huko ndani. Ancestors, akina nyachai, akina sagi ni. Hawa kutolea namna hiyo. Nyinyi sasa mnataka kutuchanganya style fulani. Wasina kitabu walikuwa kama ni pipa mifanya makosa aweko chini ataandiko viboko. Aende kwao. Lakini nao ndio hisi. Kini ni ati kuna chera. Kiyo ukipiga ukimbura kitori hivi kwa mbato anakupeleka unaenda mpaka kwa kodi juu ya kumshika kitori. Sababu they are valued. Hapo ndio kipuri imeingia na ujerumungi. Hakuna kitu kama hiyo. Unajua walionanga kwamba hao wanawake wa kuwika. Kama saa hii kuimba na internet na hizo tupuza vitu vingi. Kama nimeona status zingine hapo eti kuna bibi ya mwalimu anaambia kijana mwingine eti bwana yangu anaenda kumake exam mahali fulani. Huyo kijana anamwambia bwana yake aje akitupata. Anamwambia bana ati sijui nini nitatumia kibiriti. Yaani wanawake. Kibiriti kumaanisha nini? Ati mtoto sijui ataweka kibiriti mtoto afanane. Afanane hiyo asitanga kama neno lingine. Yaani si uliona hiyo kitu moja hiyo nini? Sijaikiona. Waje nirudie vizuri. Watu online wanasaidia kidogo. Wewe unaweza kufanya. Niliona kitu kingine hapo. Wanawake akinyasoyo mo, akinyasoyo peleta sijui mshitani. Pika ya kusema ukweli. Yaani mwanamke ameolewa. Hakuna bwana yake. Bwana yake anaenda kazi. Sasa niambie sijui ni shamba boy, eti bwana yangu anaenda kumaki exam huko, anaenda kukimbia. Kucha unipatie ujauzito. Yule anamwambia yule mtoto akinifanana je? Eti yeye hapana, naenda sijui nitatumia kibiriti, yule mtoto anifanana. Yaani mumeleta uchawi. Hakuna. Yaani hizo vitu sasa mnaona ni wasichana pekee yake. Inategemea. Wacha nikwambie si wote. Inategemea kwanza. Wacha. Inategemea kwanza
Inategemea hiyo nyumba inakuwa aje, kuna msingi imara ama ina, unajua kama mnakosana kosana hata ukienda naona fadhali tu uende nitumie mtu mwingine. Hivyo. Hivyo sasa mnastahili, yani hivyo kama mwanaume maybe mnakosana, unastahili kwenda nje. Kama hakuna amani kwa hiyo nyumba, hey, kama hakuna amani tuseme bibi anaenda sio nyange. Nyinyi ndio mnafanya. Muna squeeze now this naona wasema kama bibi kama unafurahisha bibi yako unampea kila kitu kenye anataka, kama ni mapenzi, pesa. Bibi ni nini? Anaweza aje toka nje. Hawezi unakufurahisha na kama. Bibi ni nini alifurahishwa? Bibi ni nini alipeleka hata uti? Unajua ukiweza kupeleka bibi yao uti, hiyo sasa unaanza kumfundisha umaraya. Sasa si unaona wewe ndio unaona unaleta na akipeleka nje mara moja. Bibi anasema kukaa na watoto kwa nyumba. Ufilo umefanya vuchaveri huko. Vuchaveri kwa kaka na watoto huko? Alipatia nafasi kama na mimi napita hivi najua mwanaume ni kupita pita hivi style fulani. Lakini mwanaume kama nowadays unajua ukipeleka mimi bibi out anaanza kuangalia vile watu wanakunywa maybe pombe. Kama ni kuna siku ya before ni wao vuchaveri kuna bibi mwingine alifika saa 9 ya usiku akaniomba kuwarana. Acha ni. Yaani tukatoka mpaka kilabu. Yaani kama vuchaveri ananiangalia hapo unamfanyia vibaya. Yule bibi unaona kama yule ni bibi wenye tunaweza angalia kama kio. Eh? Yeye ule. Wewe ni ujinga. Alafu unachukua pesa zake, una pesa hizo pesa zake ni za mwanaume. Ndio. Mimi ni mwanaume. Eh, wewe lazima alete pesa zake ni mumunye. Hiyo ni heshima sasa. Lakini si eti bibi akaya pesa. Pesa si zile za kiombe zote anataka kupatia. Nimwambie hizi waje kama umeleta 20,000 shike 1,000. Wacha niweka hiyo 90,000 na mimi nipitie hiyo ndio sasa kunipatia heshima sasa. Na mimi nikule na wanaume wengine huko pombe ni nionekana mimi niko na vitu. Hiyo sasa hiyo ndio heshima. Uende ufresha wanaume wenzako. Wacha bibi yako fanya. Ndio at least hata nikiulizia kiti ya musie unapata niko na ground. Si ati bibi eti bibi ni anaweka pesa hata nikifika kwa wanaume hata sina pesa ya kununulia hata chai. Hivi sasa nadhulumiwa. So, amjui kupatia wanaume wapenzi wa marai. Washaona. Unaona hizi pesa ambazo tunataka kufanyia waende walisha wanaume wengine chai nini na wengine na sasa hata kunitongoza unadai kunipatia pesa si tabia mnakula mafia chamaa unapata kuna magazi kwa mkono amepiga mcheko lazima ukulifia kauli yeye ndio anakumbusha pesa yake kabisa na nyinyi tutumie ni fair acha hii nikwambie hii Kenya mzima acha nikwambie Kenya mzima ilikuwa rule lazima ukule fair. Uwezi patia bibi mimba kila siku na wamesoma. Siku hizi watoto ni mmoja wawili. Bas. Si unaona? Wewe watu utaokoka. Nilikwambia tuone maneno ya Biblia. Biblia inasema kwa watu wasai vifaranga chimba kwa cha. Wale watoto wengi. Sasa vifaranga. Ukiona hivi ndio Kenya inajitoa. Utalisha wewe. Usipate umezaa Osama peke yake. Sawa upata tu papa katikati ya Osama. Watoto wengi. Kadri ya watoto. Unaona na hii economy. I can't do this. Tena bibi akikaa idol sana. Bibi akikaa idol sana. Anataka utukutu kwa nyumba. Kagani. Si hata temumirara hivi anachokoza simu yako hivi pole pole. Sasa kwa nini? Unaambia bibi unafaa rule ya kwanza ukiwa bibi mweke password ni wote ujue password. Ni wapi iliandikwa ati mwanaume ati mnazali kukoshia password ya simu yako? Unafaa kujua password yako. Wacha niwaambie hivi. Bibi kama unataka heshima. Ona
simu yako kama kituo cha polisi. Yaani unaiangalia kutoka mbali. Ngoja kuangalia. Okay. Kama umevima vipi umekula madasi umeanza kunona? Kama unataka stress pitia simu ya mwanaume. Na mwanaume tunastahili sisi tu authority ya kwaega. Ya kukatia mademu. Ya. Na unao encourage hapo. Wanaume si naongea vizuri. Aki mwanaume mwenye akifuma unasema kana watoto. Achinje sukuma unajua ukikula sukuma kubwa sana. Chinje drama. Yaani wanaume wenye wananisikiliza hapo. Najua wanawake umesikia vibaya lakini hapo kweli. So, mwanaume mwenye anajifanya pia ni pastor sijui nini ndio huwa anasiki kwa na mic. Yeah. Yo ndio kweli. Hey guys. Nakushuku. Unaona bila mnadanganywa na antivirus na mnakubali tu watu wanaume wana sijadanganya. Aujaambia wa Kenya vizuri. Sawa, watazamaji tunataka kujua opinion zenu. Mnaona aje issue ya antivirus hapa? Yeah, ni kuchacha tu watu. And encourage these men to have so many women around, but we are discouraging it because tunaumia. Si hatujasikia kizungu ni umesikia? Eh, tunaumia kama the ladies. That's why unapata ndoa nyingi zinavunjika. Eh? Mimi waje niongee kibiblia. Ongea tu. Hata Solomon alikuwa na mabibi wenye hata wengine hakuwa anajua majina yao. Alikuwa na wisdom. Mungu wisdom huo. Kila mwanaume kuna wisdom. Wewe unaombanga. Wisdom. Eh? Unajua wisdom nini? Si wisdom ni mtu mwangaini. Hauna hiyo mwangaini. Onye atia acha nikwambie kama wanawake wawili wanakushinda. Wanashinda. Na akili. Wawili. Nyinyi mtanishinda? Unajua wawili. Unaweza kuweza kuweka box side. Nani box ya ingine lakini box ya maana ingine hivi ya creativity hivi nini kutafuta pesa nini watakushinda. Amwezi. Wawili tu hivi tu ni kwenda mmoja. Hata mmoja inaweza tukuta. Sai. Sasa sasa example. Sasa sio nyinyi ni mademo wii. Vile mko hivi mnaweza nipembeleza paka niwapatie niwanunulie charge. Okay. Sasa tuseme sasa niko na pesa kwa mfuko. Sasa jaribu kunipembeleza. Niweke box sasa vile mnasema. Niweke. Okay. Unajua mimi ni kitu rahisi tu. Siko hapa, si ndio? Niko kwa nyumba yangu, uko kwako. Unataka nikwambie tactics? Weka. Wanaume msikilize vile tunanyang'anya pesa. Hey, sawa. Namba ni antivirus. Okay, nakupigia. Unataka nisitoe? Kabisa. Sasa ndio nangoja simu. Okay. Lakini sintafuza watu vibaya. Weka tu. Tunataka kuona nani. Tunataka kuona mwalimu kweli huko. Tutakuwa na kata toa. Hello. Yes, sasa. Poa sana. Aki niko na shida. Shida gani hiyo baba? Mbona unalia baba? Nini umeacha na mwanaume wako ama nini? Sasa wewe ndio mwanaume wake. Baby, wacha kulia. Sema shida. Nitaka utusaidie 5000. Eh? Nyamaza basi. Wacha niangalie pesa. Hivi ndio mnakunyang'anya pesa? Wanaume mnaona sasa? Unaona hata mtu akikupiga simu za nani usiku asema amekufa. Anachanganyia bwana. Sasa nini ndio mnatofanya na mnalini? Sasa zingine inakuanga serious. Sometimes inakuwa serious. Sasa yani ni vile ulisema uwezi toa. So nakwambia unaweza toa. Mazee.
Na shidwanga, mbona wanaume unapata? Mbona baba ako kwa gaundi akona pesa na kura 100 lakini anataka kitu. Sasa ndio maana yake anasema, si unaona? Mimi natetea wanaume. Ni vizuri kwanza umeeleza hiyo kitu. Mimi natetea wanaume. Tukae na power. Lakini si atukule pesa ya mwanamke. Hiyo nani tumekataa? Pesa ya mwanamke akikula pesa ya mwanamke. Ukizo za nyumbani 5000 umendanganya unukumbuka na kutumia. Ni zako. Eh, lakini si ati tukioana ukule zangu. Akai. Tukioana zako ni zetu na zangu. Hapo ni kwa antivirus ama ni kwa nani? Eh, iwe kwa antivirus. Mimi kama umenioa ndio hiyo kitu kama hiyo. Ah, inakuanga hivi. Hii rula. Sasa bibi akikuoa ndio unafaa kukula pesa zake, lakini ukimwoa acha ni kwa kula zako. Hata media hata watu wananisikiza. Pesa ya mwanamke inakuanga yetu ya nyumba. Ya mwanaume inakuanga yetu ya nyumba. Na ya pesa ya mwanamke inakuanga yake ya mwanamke. Ai. Ni hivyo hata waulize watakujibu. Mwanaume mwenye akili timamu, mwenye alienda shule akasoma kidogo. Usitubutu hata kuambia bibi yako mshahara ni ngapi unakula. Unasikia tipu ati bibi ati pesa ya mwanamke? Yaani ya mwanamke ni ya mwanamke. Yetu ni mimi na wewe. Yako pesa yako. Eh, ya mwanaume ati ni yetu. Na yake ni yake. Eh. Hata constitution. Ndio mnasema hivi sasa ati wanaume tunaongea hapo. Wacha kuleta mapenzi ndani ya wasichana, hata wasichana tunastahili kuwapatia mapenzi sasa. Haya. Sasa tutafika kwa nyumba kama ugali na leto tunatafuna tunalala. Maana nini ati kidicho hizo ndio vitu zinaletanga maana. Si hiyo tunataka muache historia ya kukanda watu wengi. Ndio tuna discourage. Nini ndio mnafanya unajua unapata mwanaume anaenda masambata miaka 6 arudi. Anaenda hadi. Si sasa mna hizo vitu za decision maana ya pesa sijui nini. Nimesema tena nitarudia tena nitaendelea kusema hivi. Wasichana nyinyi ndio mmeharibu mwanamke familia. Hakuna familia. Sikizo wasichana wamejisimamia antivirus kama karohia, wasichana wamejisimamia. Eh, kwa sababu analeta ukusi. Mwanamke anamwana anamwacha. Independent women. Osikize tuko independent ladies, guys, you should support us. We are independent ladies. What antivirus is talking? Wanaume. Hoya! Wapi wanaume? Hakuna. Kama umeona nimeongea vizuri tena najua mwanaume mwenye akili timamu lazima utanisupport. Weka comment hapo chini useme antivirus power. Okay, and the ladies support wanaume. And the ladies vile power to the ladies always vile Margaret Ugola anasema it's only for the ladies wanashindanga. Support guys. Wanaume, mmeona ni kama tumeanza kukaliwa chapati. Tuzikubali. Wanaume tukae kitu kimoja. Chanya nimeongea hapo tu supporti. Wanaume, pesa zetu ni unawa kwa benki. Pesa za wanaume, ndio unamtania kidogo zingine unamumunya unaenda unajua you know. Kitu kingine. Bibi anastahili kupewa viboko tayari wamefanya makosa. Jaribu antivirus, watu wasikudanganye, usidanganye uende ufanye kosa kama hilo tafadhali. Utazeeke uko ndani. Wacha niwaambie. Usijaribu. Bibi, unachua ni kama nyinyi mmesaliwa. Nyinyi watu wa 20s hapa nyinyi mmesaliwa. Mungu kunywa wale mlikunywa maziwa ya Moi. Wale tulikuwa kutoa kitabu. Ancestors. Discipline. Bibi alipokuwa anafanya makosa alikuwa anapigwa viboko na anafukuzwa kwao. Lakini hizi vitu mmesema eti sijui nini maana ya chela. Hapo sasa mianza kuharibu. Unapata mwanamke ndio anasema eti ngunorole na amefanya makosa. Eh. Ngunorole. Tindikurwa mwao. Hapo ni kwa antivirus. Si kama vile wachameli unaona. Unajua hapo ni kwa watu na chochocha kwa chameli bia. Unajua ina mchapaka kibogo sana kwa hiyo. Tena ni agaba sana. Tena akiangalia kibogo anaweza tembea anaweza toroka. Wachameli I like that character. Wachameli. Eh? Unajua sahi ni kwa watu naongea. Na mchapa ananiogopa. Kwanza kisikia antivirus hivi anakufa. Anakufa kivudivudi. I wish mngejua bibi antivirus. Go watch that clip for antivirus. Papa antivirus. Sana mimi si. Wacha bendi ameniona mimi sijao. Wacha bendi ameniona mimi sijao. Mimi sasa hiyo nataka kwa. Nataka kwa huyu. Ah. Mbona ni wako hili na unasema utanichapa? Boko lazima atakufanya makosa. Hata umefanya makosa siku tatu hivyo. Maybe time ulienda ukaweka maji jikoni ukatagoria maji ya ugali sasa imepungua. Sasa hiyo ndio makosa kidogo nastahili kuacha. Mwanaume mwenye akili timamu ugali ile sufuria ya kuosha watoto ile sufuria ya kupika nastahili kupikia mwanaume. Okay. Wamesikia.
una okay, I don't want you to encourage people to do that. Ah, nyinyi ndio mmesema hivyo, lakini mimi na mimi nimesema, si nyinyi mmesema. Na mimi najua watu wangu wananipenda huko na wanapenda familia siendelee. Lazima okay. Watani support. Okay, tunataka usupport hawa watu and whereas they are watching you. Kuna watu okay, kuna watu they are coming. They're looking up to you. They want to be like you. And they okay, there are so many YouTubers, they are growing like us. What can you or tell them who are okay? Oya, my fans, mazena wapenda sana. Mwenye mmekuwa mkinisupport huko Papa Antivirus. Kuna jamaa wako hapo tuseme kijijini huko upcoming. Yeah, mazena anajaribu kupiga vitu haziendi. Waje niwaambie. Mimi bifata ni kuwa antivera sikuwa napiga vitu kali sana, vitu kali lakini sina mtu wakunishika mkono. Exactly. Kuna kitu kimoja unaweza piga, ifungue milango yako. Mm-hmm. Never give up. Hata vila Harmonize anaimbanga anasema never give up, mm-hmm. Never give up. Yeah. Kuna kitu moja unaweza piga hivyo utakuja kupiga, ifungue milango yako. Yeah. Kitu ya maana ni kung'ang'ana, respect na hard working. Yeah. Discipline ndio imetupeleka ama inaendelea kupeleka wazee wale. Unaona huko kwa master. Mm-hmm. Discipline. Heshimu wenye mnafanya nao kazi. Kama wewe unafanya kazi heshimu kwanza familia yenu. Mm-hmm. Anza kuheshimu familia yenu na wale watu wa kijiji na mali unafanya kazi. Mm-hmm. Kuna kijana huko maybe ako university, ako high school, ako wapi? Sukuma. Kama uko na talent unasoma, yeah. Sukuma masomo, sukuma na talent. Yeah. Mbele iko sawa. Okay, kunao the coming YouTubers. Mm. Oh. The upcoming YouTubers. What you unafaa kuambia? Mazee. Najuanga kila YouTube hata wanya wakuna 1 million walianzia na 1 subscribers. Exactly. Unapataka mzee anapata 200 subscribers alama na kufa moyo. Exactly. Mzee wote niwaambie hivi. Kitu ya maana ni kupiga content. Mm-hmm. Wewe piga content, usikufe moyo. Najua kuna watu wanasema eh, mzee inaweza fikia antivirus, inaweza fikia studio kiondo, usoro, yeah. Mbarambamba. Jiji hawa watu wakubwa kwenda huko juu. Mzee na wao walianzia hapo. Yeah. Kitu nimesema hard working kila kitu. Wewe jaribu kupiga content vizuri. Hata ukipata 1 subscribers kila siku. Hao ni wengi sana. Yeah. Juu kuna vile unaendelea kupiga, unajua kuna watu wanaendelea kukuangalia. Yeah. Kuna clip moja yako itakuja kupiga. Unajua hizi vitu tunapiga pika kama kuna content kama comedians, kama wanaimba nini. Kuna kitu moja yako inakuja kufungua maisha yako. Na you never regret. Yeah. Yeah, kumbe antivirus nilikuwa nakupima kwa kizungu. Kizungu kama si meno na kopa inaweza kaa kipokayo, inaweza roba ya sana. Okay guys, you have seen that Papa Antivirus for today. He has given us a very good talk show. Hope you have enjoyed the video. This is Antivirus. You go watch his clip. Okay, and I did that Papa Antivirus. Tamona, let's give support. Yeah. Then please subscribe, click notification bell, and when you're doing watching it on Grace Karanja, YouTube, Instagram, Facebook, yeah. Antivirus, it's not your name. Unaitwa nani? Majina yangu yenye wasazi, before I desire, ama walipo desire wakanipatia, mimi naitwa Andrew Mumanyi Omwenga. Yeah. Yeah, unaona sasa tutakuwa tumesahau. Yes. Lakini sasa hapo nje vile ukurutu nini wakanipatia antivirus. Okay. Yeah. Yeah. Thank you for watching this video. We'll see each other in the next video. Thank bye. You. Pamoja.